hapa ni mkwama. Na kile kitendo kilifanyika kufikia wakati huu sijajua kilitokea wapi, and I don't want to talk about it until further notice. Kwa hili ningetaka ikiwezekana nipate full details regarding the death of my son. Not from anybody, but from the hospital, the Ministry of Health. Na nikitoka hapo, nitaanza sasa ya kwanza ni kushukuru wale watu tumekuwa na hawa, tumefanya kazi na hawa. Kwanza ni wafamilia. Kwa familia yangu hapa na marafiki hapa, vile tulipata habari tulikuwa na time ndogo kabisa, kwa ajili tulikuwa tukiambiwa mara mwili utakuja na kuzikwa.